Magoli manne leo, start ilikuwa nzuri sana kwa timu yetu na tunashukuru Mungu kwa hicho ambacho tumekipata kwa leo. Ijapokuwa hakifurahishi sana kwa sababu tulikuwa tunategemea tucheze mechi nzuri na wenzetu kizingatia kwamba ni mara yao ya kwanza ligi kuu. Ni wachezaji ambao wengi ni vijana wa rika letu wako kwenye kutafuta mapambano ni mengi, kwa hiyo tulikuwa tunategemea wa showcase leo kwa sababu unajua wachezaji wengi wanaotamani kucheza Azam FC mechi zao za kuonyesha kwamba wanastahili kucheza ni dhidi ya Azam FC wenyewe. Kwa hiyo walikuwa determined leo kucheza, lakini bahati mbaya haikuwa haikuwa vile ambavyo tumetegemea, na tunawaombea uwepesi kwenye mambo yao inshallah yakae sawa ili mchezo unaofuata wa ligi kuu wawe kwenye uangalizi mzuri, wawe na mchezo mzuri wakiwa wamekamilika, wana makocha wao, wana wachezaji wao kutoka benchi. Lakini kwa leo nafikiri mmeona pace ambayo tunayo, dakika 12 magoli 4 na wachezaji wanane, average ya wachezaji watatu tu wamepungua. Inawezekana ingekuwa ni timu nyingine pia isingeweza kufikisha idadi ya hayo magoli, lakini tumecheza kwa imani kidogo kwa kuswali swali. Tunawapa pole, tunawaombea heri kwenye majambo yao. Kwa mlipunguza magoli? No. Ni maana kuswali swali. Ah, yani tumecheza tu, yani tumecheza tu. Yani tumecheza tu kawaida, tu enjoy tu tucheze kwa sababu margin ni kubwa. Unajua ukubwa wa timu yetu pamoja na mazoezi ambayo tumefanya, alafu unacheza na timu ambayo haina uzoefu wowote wa ligi kuu. Kama unafungulia turbo, maana yake kila dakika moja ilikuwa na average ya goli moja. Sasa mchezo umemalizika dakika 11, 12. 12 hivi. 10? Eh, maki zilikuwa 14. Lakini tumeweka Uislamu hapo kidogo, mambo yameenda vizuri. Bila shaka hamkupata kipimo sahihi au ladha sahihi ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa mechi. Tumecheza mechi ya kwanza ya ligi, yes. Lakini nafikiri watu bado hawajaona kwamba tuna timu ya aina gani ligi kuu kutokana na scenario yenyewe. Hali halisi imetuhukumu kwa wachezaji wetu kutokuonekana, lakini nafikiri mmemwona Sila leo. Sila Jibril ameonekana na Fei ameonekana akiwa na hattrick ya mapema zaidi ya msimu. Tumemuona ajai kufunga hattrick kwenye maisha yake, kaja kufunga na timu ambayo ana bahati nayo Azam FC. Kwa hiyo potelea mbali. Unajua kufa ni kufa tu. Haijalishi kwamba umezama, umepigwa risasi, umechinjwa au imekuwaje. Swala la kufa ni umekufa tu. Yaani sio kwamba ni kwa yani, lakini kwa tabu sana, kwa tabu vipi na umeenda? Ndio kilichotokea. Na hattrick ya Faisal ambao ameipata tangu aanze kucheza kwenye kwenye ligi ya Tanzania bara, Faisal Salum Feitoto Faila Sufi, inawasha taa gani kwa wale ambao pinzani ambao mtakutana nao kuanzia hivi sasa? Mimi nakumbuka neno moja tu ambalo aliniambia Faisal kuhusu mazungumzo ya watu nje kwamba Azam Football Club mechi zake ni za Simba, Yanga, Yanga, Simba. Hizo mechi nne tu, lakini mechi zingine zote ni mechi za kawaida. Faisal kwa mujibu wake ni kwamba hizi mechi zinazo ambazo hazizungumzwi za timu zingine hizi, sasa mid table, bottom table na hizi timu ambazo zinakaribia top 4 ndio mechi ambazo wanazitaka yeye. Kwa hiyo nafikiri mmejaribu kuona kwamba alikuwa anajua wenzie wako nani, lakini yeye anaenda tu. Anajua wenzie wako pungufu, lakini anaweka tu pasi ngumu ngumu, anahamasisha watu twende tukafunge japo kwa wenzie wako pungufu. Kwa hiyo kwake nafikiri ni kitu ambacho kinampa confidence. Kwanza amefunga kwenye mechi ya kwanza ya ligi, lakini pia inampa magoli matatu ikiwa ni hattrick ya kwanza kabisa msimu huu kwenye ufunguzi wa ligi. Haitupendezi kusema kweli, najisikia mpaka vibaya kuzungumzia hiyo hattrick. Najisikia vibaya kuzungumzia ushindi wa leo kwa sababu wenzetu hawakuwa kwenye state ambayo tulikuwa tunategemea, lakini tumefurahi hivyo hivyo. Tumefurahi na tunaongoza, yani kinyonge tu. Ligi haijaanza tunaongoza, na imeanza tunaongoza. Nimesikia raha. Kwanza ndio mmekaa hapo. Asante sana.